na mimi nilikuwa nimesema ya kwamba day schools tutakuwa tumalipa shilingi 10,000. Mimi wewe hakuna pesa unaenda kulipa. Wewe utaongea shilingi 10,000 kwa all day schools wale wana form 2, 3 and 4. Kama mtoto yako alifanya standard 8 anaingia form 1 na ukipata admission letter, enda kwa ofisi, uende uchukue pass reform, ujaze aidha ya day school ama boarding, na hiyo pesa yote sisi tutalipa. Mimi ni hakuna wakati wewe kama mzazi, kama mtoto wako ameitwa Rajans Boys, ameitwa Nairobi School, ameitwa Nakuru High, ile fadhi tamnyota hata kama ni pesa ngapi. Hiyo tumeweka kando, tutakulipia kama CDM office ya Nakuru West. Kazi yako tu ni kununua shopping. Na wale watoto hawajiwezi kabisa. Wale hawajiwezi kabisa wameitwa shule mzuri, National Schools. Mtoto yako ameitwa kwa sababu mimi naona this time una nguvu sana West Constituency kufanya mzuri sana. Kama mtoto yako amepata marks na ameitwa shule mzuri kama Alliance, ameitwa kama Nairobi School na Nakuru High, sisi tuko na njia ya kusaidia kama familia. Sasa hiyo ni yangu. Utakuja nikifeti nikute mtoto yako ameitwa Nakuru High School, ameitwa Nairobi School, lakini yona pesa hata ya kumdua uniform, mimi mwenyewe nitakumdua. Shule. Hao ni wale watoto wanaitwa orphans. Total orphans, unajua, nyinyi hamjajua iko watu wako na shida. Na mbeleni hiyo shida ndiyo ilikuwa hii Nakuru Town West Constituency. Mtoto anapita, anaitwa shule mzuri sana kama Mangani Girls. Anaitwa kama Arayans Boys, anaitwa kama Nakuru High. Unakuta mtoto amefanya shule from a public school, tuseme kama Milimani Primary, ama Kapteni wa Heshima. Amepita mzuri sana, anaitwa shule mzuri sana. Lakini kwa sababu mzazi hajiwezi, unakuta hiyo mtoto anaopti, anasema wacha niende day school ya bure. Na mtoto anawacha kwenda ile shule mzuri, mahali amefanya nini? Amechaguliwa. Hawa watoto ndio tulisema lazima kila mtoto aende shule ile ameitwa, ile shule mzuri, ndio aende kupambana na watoto ya matajiri. Kwa sababu yeye ndiye atakuja kusaidia. Kama wewe ni mtu unauza mboga, kama wewe ni mama unauza mboga, kama wewe ni mzee unaendesha baisikeli, ama wewe ni mama bwana yako ameaga, una mzee yule atakusaidia, hiyo mtoto yako ndiye atasoma, akuje kukusaidia, akutoe kwa umasikini. Imagine hata Mungu anaona vitu zingine sile sisi hatuone kama binadamu. Wale watoto ya watu wako na pesa, wale wamepelekwa shule mzuri mzuri, hawapitangi waende shule kama zile watoto wenu wanapita, wanaenda kuenda sahi. Kwa sababu God cannot punish you twice. Yeye akakufanya pengine huku kuwa tajiri na afanye mtoto yako asome shule. Na maneno ya shule ndio kitu natakikana kila kiongozi yule anataka kwenda kuongoza atuongeleze kuhusu maneno ya masomo. Ile kitu tunataka ni msingi ya watoto hapa chini wasome. So we must equip our primary schools. Tutengeneze now classrooms kama ile tumetengeneza, tuweke maukuta for the safety of the children,